Mingi. Kwanza mimi ni unajua nilikuwa mwanamuziki. Nilikuwa mwanamuziki lakini muziki yangu nilikuwa naweka tu mchezo mchezo. Yaani hizi maneno kama comedy. Comedy nilianza kama nilikuwa uvuvi mimi. Ulikuwa mwanamuziki wapi? Wakati nilikuwa uvuvi. Mimi nilikuwa mwanamuziki. Wapi? Band gani? Ah, band yangu ilikuwa inaitwa Assemble Bay Kings. Nilikuwa nacheza na Dr. Stokale. Nikatoa yangu. Alafu pia nilikuwa comedian. Ndani ya muziki ya usito yote ukisikia mwenye anaongea, ile mwenye anachekesha watu kwa muziki, ilikuwa mimi Ogina. Okay. Sasa hiyo ndio sababu nimeona hakuna haja ya kufuata ndege mbili. Nifuate moja. Nimerudi kwa komedi yangu nilianza kama mtoto. Alafu sasa muziki niwache inda chese. Wapi makofi kwangu sababu? Sasa apart from comedy. Piga makofi na muziki. Apart from comedy na muziki, kuna kazi nyingine ambayo unafanya? Si mimi nafanya kwa Radio Ramogi. Radio Ramogi FM. Nyakalondo inaitwa Nyakalondo number 1. Nyakalondo number chial kwa lugha ya Kijaluo. Nyakalondo number 1. Radio Ramogi FM. Yes. Na mimi unajua hata leo pia nikitoka hapa naenda kwa program yangu. Okay. Inaitwa Ramogi Jwala wangu. Leo itakuwa noma mpaka yule ni nani. Sawa. Eh, Ogina. Hold it there. Tuna